friends na wewe sasa hivi. Kwenye industry hii ya Bongo Flavor, ina uhaba kidogo wa watoto wa kike. Yani wasanii wa kike wengi. Ni wengi wao ni wa kuhesabu hesabu na kuna wakali na wengine kidogo mastaa lakini vipaji vyao vya mashaka mashaka. Kwa hiyo una nafasi kubwa sana kwenye hii industry. Sana sana.